misses. Nasemaje sis? Nisipate hii meza ikiwa chafu hivyo tena. Sawa. Naondoka. Ukimaliza kuosha vyombo, tupike lunch. Sawa. Sawa sis. Si utanipea credo? Ya credits. Mimi nataka credits. Acha uone na kulipia fees ndio. Alafu naniuliza credo. Hebu soma, shule ndio yuko kufunguliwa. Soma. Shukuru sis. Nunua mboga, ikibaki ununue credits. Asante sis. Tupatane jioni. Na usitoke, corona iko. Ah, sis. Haya, bye. Bye sis. Na usisahau usilete majani kwa nyumba. Hai. Wajua jano, mi hukupenda sana. Ah, Timo, jisikie tu acha hizi. Ah, niamini, nachosema, kinatoka moyoni mwangu. Pia mimi na hisia, lakini wacha tumalize shule kwanza. Ah, uenda wakati huo, utakuwa umpata mwingine. Chije kukata, ila wazazi wangu watafurahia. Nakupenda. Si utakaa kwetu Sato? Naogopa dadako. Hata kuwa, haizi kuwa. Sawa. Nakupenda. Umse si mzuri. Tutaona na baadaye. Eji mbuzi ameingia kwa shamba yako? Oh, ng'ombe. Okay. Sasa. Si mtakuja kwa ofisi kesho jioni? Shwali, what is this? Ebu piga magoti hapa. Hmm. Unaharibika huyu. Janet, ebu tueleze ilikuwaje. Ni hata sikuwa na mfahamu. Alinidanganya nije huku tusome pamoja. Kisha akanishika kwa nguvu na kunibaka. Anadanganya. Sasa niko na ujauzito wake. Na wazazi wangu wamenishukuza nyumbani. Ujauzito! Huyu, itatubidi tumpeleke kwenye kituo cha polisi. Ili aweze kueleza zaidi. Huyu, ni wetu sasa. Timu wewe, enda kabisa usiarudi hapa. Wewe, siarudi. Pole mama, kila kitu kitakuwa sawa. Umesahau niambia tukuje tusome pamoja Saturday. Hey, stop. Mbona ni stop? Sikuitaji. Timo, usiniambie mbona unanipenda. Sikuitaji. Sikuitaji. Timo. Sikuitaji. Usiniambie mbona unanipenda.
hata kuwa. Na, usilete madeo.